youths. Physical youths. We are tired. I take Samburu, which is traveling for the 5 kilometers. Maulin must go. Ruto must go. Edu must go. The Tupila must go. Na tumetokea kama vijana wa Samburu County kwa sababu ukiangalia land yetu, most of our land ni communal, na huyo Ruto mwenye anataka kututax anasema land yetu ikuwe tax. Our poor people ambao wamepata land tu juzi, ambao ni community holders, unafikiria wewe watakuwa na pesa ngapi ya kulipa? Umetax sukari, umetax kila kitu, basic community, essential communities, hata parts una tax. Tunasema lazima tuna reject finance bill 2024, na tunasema Zakayo lazima washuke. Kama kijana kwa uchungu nimekuja kupokea kama vijana, tunachoka kuona